Kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, uongozi, maana leadership, wasichana wanahitaji kupata ujuzi ili kuwa viongozi wa baadaye katika masuala ya tehama ya ulimwengu wa kidijitali. Na nilikuwa na ushauri mmoja kwamba hawa wasichana wanaoshiriki kwenye mafunzo haya lazima tuwe na database yao, lakini pia tuwe tunawafuatilia walipo, lakini pia tuwe na utaratibu hata tukiwa tuna hii mipango ya uwezeshaji sasa nao waweze kufikiriwa kuwezeshwa ili waweze kujiajiri, lakini pia waweze ultimately kuajiri wengine. Sisi katika wizara zetu hizi tutahakikisha tunashirikiana na UCSAF, lakini pia tunashirikiana na COSTECH. Na COSTECH tulizungumza vizuri tu, hasa katika masuala ya kusaidia katika masuala ya ubunifu.